Hi family, this is the Luck Mom here. The branch is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out through my Facebook page, Deborah Nyanchoka, and then we can share from there. Or you can go to my WhatsApp number, that is on my bio, where you see the word phone. Just click that phone, it will bring you to my WhatsApp direct. So I like reading comments from my fans, and that is one way I interact with them, and it makes me feel good. So I want to read this comment. But before I read it, I just want to say congratulations to Emily. She's the owner of this comment. So you are talking about mambo ya kulipwa. Tani wia radhi niko na homa, but vitu zingine huwa sipendi kupita. So wacha nisome. Mimi nilimaliza mwezi moja, nikaitisha pesa ya pesa bosi, baba akaniambia atanilipa after 3 months. Sikufanya kitu, nilienda kwa room, nikabeba all my belongings, nikasema nirudishe ofisini. Hiyo message inaendelea, akasema the same day alilipwa pesa yake. Congratulations, dear. That is what we want. Sorry. That is what we want. Vile utamwonyesha tajiri wako ndiye atakubeba. Ngojeni kwanza nikukumbushe. Ngoja kwanza hata tuongee, si hata nafaa kukukumbusha. Ulitoka nyumbani ukienda kufanya nini Saudi Arabia? Yes. Ulienda kufanya kazi. Kazi ndio upewe nini? Pesa. Ulienda kupewa pesa. So, there is no way unaweza kufanya kazi umalize mwezi, mtu anakuambia nitakulipa after 3 months, as who and why? Don't forget, wewe ni mtu unaamka 6, unalala 12. Unaamka 6 a.m., unalala 12 midnight. You are working for 18 hours, non-stop. Umefanya kazi na chakula kidogo for 30 days. After 30 days, mtu anakuambia, tangoja after 3 months. We will pay you after the 5th month. Aya pana. Wewe fungua macho. Fungua macho na masikio maze. No pay, no work. But watu wanasema, alak mam. Mimi sijui kama huu boss wangu anasema hii mwezi ya 3 ni probation. Nafaa kufanya kazi, juu ananifundisha kazi bila malipo, ataanza kunipa mwezi wa 4. Are you listening to yourself? Aje sasa? Atakulipa mwezi wa 4 kwa nini? Unajisikiza kweli? Hakuna story ya kulipwa mwezi wa 4. Uliingia 1st January. 1st January the next month. The 1st February. Unafaa kupokea pesa yako. Juu kuna watu wanafika hivi, unapewa kazi. Hiyo siku ndio salari yako inaanza kuhesabiwa. So vile utamuonyesha tajiri wako ndiye atakubeba. Huyu mwanadada ni 1 month kuonyesha alikuwa anajijua, alikuwa anajielewa. Akaambiwa atalipwa after 3 months, akasema hapana. Hakwenda kuongea na mtu kitu chochote, akaenda akabeba tu vitu zake. Maybe ni kidogo tu, tunabebanga kidogo because wanasema usibebe vitu mingi. Akabeba kitu yake kidogo, akasema sasa mimi mnirudishe kwa ofisi. Wale watu, wacha niwaambie siri yao, mabosses wanatakanga privacy. Wao wanataka privacy kabisa. So hawataki kuonekana kwa ofisi ati ni wabaya, maybe wakati walikuwa wanakununua walijionyesha wako na pesa. So hawataki hizi aibu ndogo ndogo. Watajaribu hata kama ni kukopa wakupe pesa yako, mimi wakienda kulipa madeni baadaye. So vile utamuonyesha tajiri wako wewe hutaki pesa. And there are some reasons why bosses hawalipi watu wengine. Unafika kwa boss, tayari umeshajiona wewe, yes, wewe ni orphan, but you are above 18. I just want to tell this, na si ati nina onea orphan sama nini, but I just want to put some sense kwa watu wengine. Unafika kwa tajiri hivi unamwambia mimi am an orphan, my uncle walini mistreat, nilikuwa nakaa kwa street. So, ujui unamfungulia mwanya kubwa ya kuona kuwa hauwezi pata msaada wowote. So ameona guy nimepata free slave.
So hata ukianza kuomba ati pesa akulipe, hata anakuuliza unatumia nani? Ule ngo yako mwenye alikuwa anakusumbua? Ule anti yako mwenye alikuwa anakusumbua? Utasikia anakuambia wacha nitakupeleka kwa banki nikufungulie akaunti hapa. Na hivyo ndio sasa wanakuchanganya, unajisahau. Bora tumbo imeshiba, wewe hauna haja. Na imagine you forget kuwa maybe watoto wako umeachia mtu. The moment unaanza kufungua siri za huko kwenyu kwa tajiri wako, atakuwa anazitumia kama stones. Your weakness zitakuwa stones, atakuwa na kurusha. Ukikataa, ukianza kuomba pesa, anakuambia unachukua pesa wapi? So anakuambia tutakuwekea. Wengine wanaleta wangu mpaka ile mkebe ya kuweka pesa, home bank. Anaambia weka pesa yako hapo. Ile siku yenye mtakosana na huyo tajiri, anakuitia polisi, anasema you've been stealing from them, watafungua hiyo home bank, wakupe hiyo pesa ushike kwa mkono, wakuitie polisi upatikane na hiyo pesa kwa mkono. Ama watu wengine wanasema nikituma pesa nyumbani, madam I was in the, on the, in the other country, I sent money home, they just took my money. Wewe, wacha nikwambia stranger shida zako wewe. Wakati pesa zako zililiwa, you were in another country, ulikuwa ufunguke macho, ufungue bank account, ujijulie uweke wangu pesa na tajiri wako kwa bank. Wewe bana, tumia akili. Hizi vitu zingine sisi ndio tunajileteanga. Ati oh, my children are comfortable, they are living with my sister, you can pay me after 3 months. Unajua sisi ndio tunachokoza hao matajiri. Unajua hivyo? Wewe lipwa pesa yako mwezi kisha. Wengine wanasema la kama mimi sina account. Pesa nilitumana zilipotea miezi tatu. Sijui nifanye nini. Wewe usianze safari kuenda Gulf kama hujafungua bank account. Ukitaka kusuluhisha mashida zako mingi, fungua bank account. Na utasaidika. So mapo na pesa. Kama umeona hii comments, ujaribu kupractice. Najua hii comment itasaidia watu 10. Mwenye ataenda kupaki vitu zake aanze safari kuenda ofisini. Utalipwa. Utalipwa. You have a reason to be paid. You have worked for it. Maze umesweat. If you like this video, you can just share it out. And more of the information kama hizi wanazipeana pale kwa YouTube channel yangu, The Luck Bomb Deborah Nyanchoka. Maybe you are seeing this video for the first time. This is what I do throughout. So you can subscribe to my YouTube channel, The Luck Bomb Deborah Nyanchoka, or you can follow me on my Facebook page, Deborah Nyanchoka. So we will be learning together. Thank you, Emily, for this comment.